regeneration yet to unfold humankind. Please put your differences aside. Tase kumshaba. Isipa kataka kunyele mtaba. Isi wanyana kunyele mtaba. Tase kumyezi. Tase natano atamu atama kona msiano mianese. Wandu kutuwa nyoka. Kupa mnadamni kumukosi kutuwanyana kuhonke. Kakuna mshantem tese lekeni pili soku kompani. Kogona. Dim mtani. Si. Mkwana kengono. Nene uyalpeshu seli sumcho lili zwela mgetono. Zizmokono. Kumnandezwe ni selo zmulisi ngondo. Ama kwa linyana ibaleka hoko yoti sitela getongo. Ano ikolwa na. Buli njela jibone. Paka misi sanji kome. Busele lukolo. Tinikintembe kono kolo. Ukbambi mikala sionju wani aneta. Kano teta. Kwa tutasefa nganjuna mnandi kumpeta. Kakuna mshanjente. Dindo kufundi sabantu wana mnukteta. Ndipe.